sababu ya kuungana pamoja na sisi, nataka tushirikiane. Wacha sasa nimpatie governor wetu, Governor Kawira Mwangaza, awasalimie. Ngoja, ngoja. Patia Kawira. Ebu, sikia. Endelea. Kiyote ni habari zenu. Kaende, kaende. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Kabati, kabati. Rais, tunakushukuru sana. Ni asanti kwa sababu umeleta maendeleo. Na tunaomba kama viongozi, kwa sababu umeleta maendeleo, awa vijana wapewe kazi, waache kutumiwa na viongozi wawili. Kuna kiongozi na viongozi pale ambao wanawatumia. Kwa hivyo naomba Dani Kere na Mheshimiwa Rentore, patia vijana kazi mzuri, waache kupiga makelele kwa uwanja. Tunaomba jambo lingine Mheshimiwa Rais. Kuna police post. Ebu tusikizane. Ebu vijana, ngoja. Mimi nataka tuelewane hivi. Ngoja. Aya, tumesikia ile mmesema. Asante sana. Aya, ebu tuelewane. Mimi nataka tuelewane. Watu wa Kiutine, nyinyi mnanisikia? Siasa hii ya makelele mimi sitaki. Tunaelewana? Hii siasa makelele ni siasa mbaya. Nyinyi vijana, nataka niwaambie, mimi nataka niwapangie kazi ya ajira. Mambo ya kuja kupiga makelele kwa mkutano mimi sitaki. Musikie vizuri. Sijui kama tunaelewana. Sisi tumekuja hapa kupanga mambo ya maendeleo ya Meru. Mambo ya barabara ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya kilimo ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya stima ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Kusomesha watoto wetu ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Tabia kama hii mimi sitaki tena. Kwa mkutano ya rais mimi sitaki watu wa kupiga makelele. Ninyi mnanisikia? Hii ni kukosa heshima. Mimi nataka kila kiongozi apatiwe heshima. Na mimi nataka niwaambie hivi. Sikizeni vizuri. Watu wa Meru, tunaelewana? Kuna siku nyinyi wananchi mtakuja kuamua. Mtu akifanya kazi simtamuendelea aendelee na kazi. Mtu akikosa kufanya kazi simtamfukuza aende nyumbani. Iko nafasi ya uchaguzi saa hii. Vijana tafadhali, mimi nataka niwaeleze, tabia hii ya makelele ni mambo ya Azimio na ni maneno ya ODM. Sisi hatutaki mambo ya ODM katika mkutano ya UDA na mkutano ya Kenya Kwanza. Ninyi mnanielewa? Kwa hivyo tabia kama hii ya kupigiana makelele iwe ya mwisho leo. Mimi nataka niwaulize nyinyi vijana, tunawaheshimu na tunawapangia kazi yenu. Tumepanga kazi ya housing, tumefanya kazi ile ingine, na tunataka vijana wetu watumike katika kazi ya kufanya maendeleo na kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana watu wa Kiutine? Munasema tabia kama hii endelee ama tukomeshe? Mumesema hataki makelele kwa mkutano? Wale wanasema hataki makelele kwa mkutano nione kwa mkono, ndio? We do not want this kind of nonsense. Tunaelewana? We want a united country. Sisi ni watu wa mpango, sisi ni watu wa heshima, sisi ni watu wa kazi, hasisi yabana watu wa maandamano na makelele na fujo. Mambo ya fujo, kuna wenye wanajulikana kwa mambo ya fujo. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mambo ya kupangiana kwa mkutano kama hii ikome. Kila kiongozi aheshimu mwenzake. Wananchi hawa ni waakili, watajua vile watatupanga. Watasahihisha kazi ya rais, watasahihisha kazi ya governor, watasahihisha kazi ya senator, ya women rep, ya mbunge, hata MCA. Si nyinyi mnajua kupanga hiyo kazi? So asanteni sana, sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niwashukuru na tuko pamoja. Asanteni sana kwa kutuka